Lazima niwaambie tu kweli. Ukweli yake Mungu. Aujui brada. Acha nimuone hapa. Hata yeye anasema. Brother Shaggy anasema. Aujui brother Shaggy. Anafanya nini hapa? Alafu tumweke tu, tumweke nini makokeni kwa mfuko. Plant some drugs. Hapa tu ni kwa big club. Sasa hata Friday hapa big club. Sasa ni ndio club. Huyo tutafinya. Finya. Wewe kazi na serikali. Finya watu. Serikali Nigeria impe kazi.